How can you bring it down now for the city to dig a hole? Yes. Raisi akaniambia, sasa kwa hiyo nguvu umesukuma hii maneno ya viwanda na biashara, sasa aende usukume wizara zote na wafanyikazi wote, ile performance care contract tuna sign. Sasa ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba ukilegalega uko nyumbani, na wafanyikazi wa serikali mnanijua, nyinyi mnanijua. Mtu afanye kazi, watu wafanye kazi. Wacha nikuambie, hii serikali nitainyorosha kabisa. Na hata mtu akitaka kufanya ile inaitwa early retirement, niko tayari. Niko tayari kama una bio yangu, ukiona uwezani nayo, ni sawa, kuja kwangu nitakupatia ruhusa. Nikwambia wewe sasa, hata kama uko miaka 54, 55, haujafikisha miaka useme waziri, hii bio yako mimi siwezani. Kuja hapa, fuga ngamia, ile kazi kidogo ambayo unaweza, uondokee kazi ya serikali. Vijana wetu ambao wanahitaji kazi, na ni vijana wengi wanahitaji kazi katika huduma yetu ya public service. 32% ya wafanyikazi wa serikali wamebakisha miaka mitatu hadi tano kustaafu. Na mimi nataka kuambia, ukijisikia unaweza, tafadhali niambie waziri, sijafikisha kabisa, lakini kwa sababu mtoto yangu nyumbani pia anataka kazi, waondokee vijana wetu, vijana wafanye kazi, mimi nitakuwa tayari na utenda kazi kama hii project hapa. Gavana, huyu contractor umkondolee macho, akishindwa umfukuze, na hata kabla upate mwingine, mimi sasa ndio mdosi wa NYS. Nitaleta NYS hapa, kwambia contractor ondoka, vijana wangu wa NYS wafanye kazi hapa, wakuchegee barabara na mambo ingine. I want to send a warning shot to contractors who do public work. Kama unalegalega, kwanza tunakufukuza, na hiyo kazi haitasimama. Vijana wangu wa NYS wakutayari.